Mari kita tempel. Tu tiga dana siara lain le. Asanti. Naibu wa rais yangu kwanza ni kukushukuru sana kwa your busy schedule kupata nafasi ya kuwatembelea wanabiashara wakiwa katika harakati za mashida. Ukweli wa mambo ni kwamba hawa wananchi hawa ndio wale walitupea kibali, na ni mambo ya mshangao kuona governor wa Nairobi ambaye wewe mwenyewe kama naibu wa rais ulitetea apate kupata cheti ya kuja kuwa governor wa Nairobi. Na hivyo yangu ni kusema naibu wa rais, watu wamefika wapi mahali wakadharau hii community, wakadharau kura zao, wakakudharau, na ni hiyo ni wale watu hawana shukrani. Na tumefika mahali tukaona kweli asanti ya punda ni mateke. Kama Rigiji siku ya leo anapangiwa jama, ate jama ya kumtukana kila siku ni kama Kimani wa Ichungwa ako level moja na Rigiji. Mwema kubali ata vijana wa marika ya Kimani Ichungwa wakosee mzee kama huyu heshima namna hiyo? Na Kimani wa Ichungwa anatukana naibu wa rais akisimama na rais mwenyewe, na rais mwenyewe hawezi kumwambia hiyo tabia ni mbaya. Kwa hivyo unaangalia, unajua Kimani wa Ichungwa ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda, haitasama na itasama mchana asubuhi au namna gani? Unaona mtu hana asanti, amefika mahali ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. Mtakubali tuende hiyo barabara? Mtakubali tuende hiyo barabara? Ambaye anatuletea mgawanyiko ni adui ya mlima. Tunakubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Mtakubali tuende hiyo barabara? Mimi nataka kumuuliza ndugu yangu Kindiki, wewe Kindiki ni waziri wa interior, wewe saa hizi uko busy kununua ma MCA chungu mzima Kenya na mlima mzima, lakini nakuambia sunguka, mwaga pesa, hiyo pesa ni ile mmepora kwa serikali. Mmeshindwa kupeana development kwa wananchi, mna pesa ya kununua wanasiasa. Hiyo ni kumaanisha mmetoa rangi yenu, na tumewajua, na tumejua nyinyi nyinyi ni kina nani. Na nataka kusema hivi siku ya leo, watu wetu, hii soko ya wakulima, mimi nimekuwa hapa nikiwa diwani, sivyo? Hii soko nilifanya kazi hapa nikiwa kijana. Sawa? Miaka hiyo Sakaja hakuwa amezaliwa duniani. Hii soko kumekuwa na governor anaitwa Kidero, akaiwacha. Kumekuwa na governor anaitwa Sonko, akaiwacha. Kumekuwa na mtu alikuwa anaitwa Badi, akaiwacha. Wewe Sakaja, wewe ni nani? Wewe nani? Nawaambia watu wetu, tusikubalie mikora kuta kupora mali yetu. Na Sakaja tumekuambia malikiti itakaa hapa, upande juu usuke, utaiwacha hapa. Na kama Sakaja hujatosheka na kupora mali na kuuza hewa na kulipa hewa ya mawakili, kulipa hewa ya watu ya kubeba takataka, ukafikiri kwamba utatosheka na kuuza wakulima market? Sahau. Tumekubaliana? Na mimi nawaambia sisi ndio wengi, hii mlango wakivuka tena tunaingia nayo au namna gani? Na hatutakubali kuuziwa uoga na Sakaja. Tunaelewana? Huu jamaa nakuambia, hata arete buduki aue wale ataua, na tutawacha uhai. Tunakubaliana namna hiyo? Basi mimi nataka kusema ya mwisho, watu wetu Nairobi, tusimame kidete na tuweze kusikilia mkubwa wetu wa mlima akipigwa left right, tunamwambia
kanyanga hapo hapo na ukanyage Kitete na ukalie kiti. Na kama William Ruto hakuwa ametosheka na legadi wakati alimpatia nafasi ya running mate, saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Na tunamwambia mchana, kama umetoka na kura ya mlima kwa sababu umeoa bibi mpya, bijipange na bibi mpya, wachana na sisi. Na kura tunaenda, tunajua kura tunaenda. Wewe unatuambia tuachane na siasa ya 2027, tutawachaje? Wewe koma kwanza na siasa ya 2027, tutakoma na sisi. Lakini uwezi kuturushita, na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuachane nayo. Kwa hivyo tunataka kumwambia mdozi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana, na tumekuona mahali unatuelekeza na unatupeleka kwa shimo kama jamii ya mlima, na hatutakataa, na hatutakataa, hatutakubali kwa hiyo barabara. Wewe unataka kuanza mlima, umebeba grupu ya wabunge, umewatesa kwa state house kila siku na kuwapatia mandora, lakini ukumbuke kura siko ground, kura hasiko na hao. Sawa sawa pesangu, nataka nimalizie hapo ili nipatie nafasi, lakini tutasimama kidete na wafanyabiashara wote Nairobi, na hatutakubali Sakata na wazake.